Na timu ya Kenya Kwanza pande mbili imetangaza kurejeshwa mazungumzo Julai tarehe 4 na swala la waajiri wa makamishna wa IEBC. Mwenyekiti mwenza George Murugara anasema timu hiyo imealika muungano wa Azimio kwa mazungumzo pande mbili, akiongeza kuwa iwapo Azimio itakosa kuhudhuria mkutano huu, jopo la mchujo wa IEBC litaendelea na waajiri wa makamishna. Murugara alibainisha kuwa kwa sasa yapo majimbo na kata zinazosubiri uchaguzi mdogo na haki za wapiga kura zinadhulumiwa kwa kukosa wakilishi katika bunge husika. Na usajili wa IEBC ulisitishwa kwa ombi la Azimio kuruhusu mazungumzo ya pande mbili, akiongeza kuwa iwapo Azimio itakosa kuhudhuria mkutano huo, jopo la mchujo wa IEBC litaendelea na waajiri wa makamishna. Murugara alibainisha kuwa kwa sasa yapo majimbo na kata zinazosubiri uchaguzi mdogo wa haki za wapiga kura zinazodhulumiwa kwa kukosa wakilishi katika bunge husika. Usajili wa IEBC ulisitishwa na ombi la Azimio kuruhusu mazungumzo. Hata hivyo, wabunge wa Azimio katika mazungumzo haya yakiongozwa na Otiende Omollo wamepuzilia mbali mwaliko huu. Mimi mnajua vizuri pamoja na wenzangu, baba alituambia tuzungumze nao watu. Wakati huo tulikaza kamba, wakatuomba tuzungumze, tujadiliane. Tukaanza mazungumzo, tukaregesha kamba. Kuregesha hivi, wakaanza kututusi. Sasa kwa maoni, inaonekana tukiregesha, wanatudharau. Tukikaza, wanatuomba tuzungumze. Leo hii, vile wamesikia tunakuja hapa Kamukunji, nasikia wale tulikuwa nao bipartisan, wameita press conference kule bunge. Ati wanaomba tuanze kuzungumze tena kwa sababu wanajua tumekuja hapa. Halo, Kamukunji mpo? Jambo ni hivi, kama wanataka watu wa kuzungumza nao, kuna mawakili tutatuma huko. Kama wanataka kotini, kuna mawakili tutatuma huko. Lakini kwa wananchi, mnataka nini? Hebu semeni kwa sauti, mnataka nini? Kama hiyo ndio lugha wanaelewa, basi hiyo ndio lugha tutawapatia.